توفيق يا مونيزي مونغو نفيكا سلام سلمين ما مونيزي سبحانه وتعالى تبارك يا صوتو حتى سفره وكم فتا مجنويتو كنغوزويتو باركايتو أسيد جعفر بن محمد بن شعب الدين كل كم فتا تو إما بولي فخري بكيسي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كما فيك هبا كونا langasese kwa lengo kumtembelea ustadhi mwenzetu sahibu yetu kipenzi chetu ustadhi Rasul ambaye katika wanafunzi wa shekhe wetu wa baraka yetu Sheikh Ramadan Muhammad Sungu. Na imekuwa ni ada tukifika hapa kona mpaka tusimame, japo kona wa taabu magari wasi kusimama kwenye hatari sama kona, lakini tujihatirisha kona ni muhimu tusimame katika kona, hata tufanye taratibu wote gari ingie pa kuingia, lakini tusimame katika kona japo turuhusiwi kusimama na kuvateke najua limedrepa. Na tumefurahi kuona wetu Ustaz Rasul kwa harakati zake na maendeleo yake, na sisi upenda tukimuona mwalimu awe na harakati, na mwalimu kuona harakati ni kuona mabadiliko. Kila mwaka tukija tuone mabadiliko mengine, kila mwaka tukija mabadiliko, sio kila tukenda vile vile watu vile vile ujenzi vile vile mambo yale yale wa hakuna natija yote. Kama sasa hivi atukumbuke nikene ili pia na alhamdulillah tuona matofali na mabloki, bila shaka kuna makusudio mengi na anania nyingi na ana harakati nyingi, na Mwenyezi Mungu atamwafikia. Amin. Na Mwenyezi Mungu atamtimizia. Amin. Mwenyezi Mungu atamkamilishia. Amin. Kwa baraka yule aliyomwita Al-Habib Ali Badal. Kwa sababu Sheikh Ramadhani ukienda kutembelea Masanje akikutembeza kote na kuonesha mifugo, na kuonesha shamba, na kuonesha madrasa, na kuonesha msikiti, na kuonesha mabeheni, na kuonesha nyumba, akwambia zote hizi ni baraka za Habib Ali Badal. Akwambia zote ni baraka za, akwambia hili ni Habib Ali Badal yake, hizi ni baraka zake. Ndio mambo yote haya na sisi tuwafanyia nyinyi, hiyo ndio fadhila yake kubwa ambayo amesema kusema kwa hini yake na mwanafunzi wake Ustadh Rasul, naye akaona naye atabaruku na shekhe lake, na atabaruku alivyotabaruku shekhe lake. Mwanza atabaruku shekhe lake, wa shekhe lake markazi yake mtamartas Habib Ali Badawi, kisha atabaruku kwa kwa shekhe lake ameita markaz Habib Ali Badawi, na yeye basi mimi nafuata shekhe kwa sababu ya Habib Ali Badawi. Na Habib Ali Badawi ni mwanachuoni mkubwa sana aliyopatikana katika mji wa Lamu. Mji wa Lamu ni katika watoto wa Habib Ahmad Badawi, mtoto wa kwanza. Habib Ali Badawi ndio mtoto wa kwanza wa Habib Ahmad Badawi. Habib Ahmad Badawi ndio mtoto wa Habib Swaleh, na Habib Ali Badawi ni katika mashehe zake Sheikh Ramadhani Sungu. Nalika kama shekhe zake mzee wetu Al-Imam Al-Hadir Said Muhammad Sheikh Said Bi. Na ni mwanachuoni hana mfano wake.
حتى الحبيب أحمد مشهور بتاع الحداد الفقفة سيد الإبادة اللي بتنجى مشاعيري بيتم بيلتا أسمى ذهب السيد النبيل ولعين أين نور في مثيلة وفي السواحل أسمى مروكا مونا تشووني أمباي من يكيلي alokuwa mchaji Mungu alokuwa mkubwa aina nulfi mathila fi sawad asema utapata wapi mfano wake katika pani yani Habib Ahmed mwanachuoni mkubwa asema tutapata wapi mfano wa Habib Ali Badawi na Habib Ali Badawi ndio akuigizwa alikuwa ni mtu mpole sana sana mwanachuoni sana na ni mpole sana na alikuwa na elimu kubwa kubwa mwenyewe hata kwa namshinda babake. Said Ahmed Badawi ana elimu, kwati ana elimu. Unajua kila mtu amemshinda Habib Swale kwa na elimu. Habib Ahmed Badawi akamshinda Habib Swale. Said Ali Badawi ana elimu, akamshinda babake. Maki Said Ali Badawi zamani uko kizungumza darasa akitoa wadhi, akisema kisha kahatoe ikaza saini kama mzee wetu akisema lahu qalamun sayyad. Yaani yeye kwa kalamu na ajua masomo mingi ambayo kwamba watu hayajui na katika dalili ya kujua masomo ni kutungia mashairi yale masomo yaliokuwa magumu sisi walimu tunajua masomo rahisi na masomo magumu na wanafunzi wanajua masomo magumu na masomo rahisi tuna wanafunzi sera hadithi na ndio masomo rahisi asmae kwa mfano wake lakini kama somo kama ni mashairi nadhmu ndio fani ngumu mtu kujua kutunga mashairi fani ngumu balagha hii kama masomo inaitwa alat yani ni zifaa nahu balagha nadhmu miqati mantiq faraid na mfano wa haya lakini Said Ali Badawi masomo kama haya alikuwa akiyapata paka akiyatungia mashairi akitungia balagha kwa mashairi na ana kitabu chake ambacho kwamba kinaitwa Bullatul Uwam fi Tawrithi Dhawi Al-Arham kitabu hichi mwanzo kabla hujasoma ndani ujue tafsiri ya hilo jina tu Bullatul Uwam fi Tawrithi Dhawi Al-Arham nini maana lile jina lake tu litakushinda kisha ndani yake kuna masala ya faraid ambao kwamba ni masuala magumu sana. Katika faraid kuna masuala rahisi na kuna masuala magumu. Rahisi katika faraid ni kumrithisha mama, baba, ndugu, mke, mume, watoto, ami, rahisi ya. Mtoto ami, ndugu baba kwa mama, ndugu kwa baba, ndugu kwa mama, hani rahisi. Lakini kuna sehemu ya pili dhawil arham kuwarithisha wale family ile ndo ngumu kumrithisha mjomba kumrithisha mtoto wa mjomba kumrithisha shangazi ami rahisi lakini shangazi ni ngumu mjomba na khalati yani khalati ndo ngumu simenielewa yani kurithisha family ni ngumu kama kurithisha ibnul binti yani masala ya juu basi dawla basi yeye akatungia bullatul uwam fi tawrithi dawla arham kisha ibn hajar ana kitabu chake cha mustalah hadithi yeye akatungia mashairi cha mustalah hadithi lamu ilipofika miaka 50 katika Maulidi akatunga biati 50. Al-Habib Said, Sharif Saidi ambapo alikuwa ni mwandani wake, ni sahibi yake hata kuna picha moja amepiga yeye na Sharif Saidi pamoja na Ustaz Muhammad Sharif Saidi. Basi naye pia akamtungia mashairi. Yaani katika fani kubwa alikuwa anajua kutunga mashairi ya Kiarabu. Ndio katika fani kubwa hiyo. Kisha Ustaz anatunga mashairi ya Kiarabu, ndio Ustaz ni mwanachuoni. Mmoja kulifanya mtihani walimu wao waliambia tuelezeni sunna za udhu atakaye kueleza sunna za udhu zamani anapewa kichwa cha udhu basi akatunga kina chele akasema mimi na zamani sunna za udhu kidogo kichwa cha udhu mpo
Sasa yeye akatunga mashairi. Basi siku ya pili aloshinda ni yeye. Alitunga mashairi kueleza sunna za udhu. Na akazeleza sunna za udhu 120. Nane teza sunna. Beta kwa miaka 10 uzelezi. Sunna za udhu 120. Wenyewe kwambia kusema tajwa sunanu kathira. Wasunanu kathira. Kwambia sunna zake ni nyingi. Chekwa minha ya baadhi tab'ir. Miongoni mwa hizo nyingi ndio hizi. Mtu atakutilia 20 na tukwambia minha. Eh? Yaani baadhi ya hizo. Na wakati mwingine Misri ulifanya mashindano kutengenezwa meli kubwa, ikaambia ulimwengu mzima watunge mashairi ya kuisifu ile meli. Kasema wakatunga na yeye Habib Ali baada ya katunga mashairi kusifu meli. Yale mashairi, sasa yale mashairi sasa Ali baada akachelewa, hayakufika haraka, lakini alipofika kusoma akasema lau huyu kama mashairi yake alikuja juzi, huyo ungekuwa namba 1 katika ulimwengu wa kutunga mashairi. Sema imechelewa tu. Na kwa ni mtu pole, baridi kutawadhe. Yaani hana maneno, hana balaa, hana vita, hana kutukana. Na ni mtu akona nidhamu. Mtu wa wakati. Kila siku awatembelea familia yake asubuhi na jioni kila siku. Na akenda mji wote. Akenda mji wote alikuwa akitembelea familia yake yote. Na katika mawalidi alikuwa akianza ni yeye. Hata yule mwaka mwisho akasema mimi siwezi tena kuhudhuria mawalidi, lakini namwachia Ustaz Muhammad yeye ndo ashike mawalidi. Ustaz Muhammad kumona yale mawalidi wazee, kumbe amepewa ijaza na Said Ali Badawi. Na alipokwenda Komoro kutembea, basi alitembea vijiji vingi, akatunga mashairi haswa yanasoma kwenye zefe ya kwa yeye atunge. Yaani kila kijiji amekitungia mashairi. Tena ya zefe. Tena kwa kafia, sio kwa nyimbo za Kiafrika, yaani zote zina mimu yake. Na zinatolewa kwenye zefe. Yaani akatunga mashairi ya kuebasa, anasema amefika kijiji kona ngafika naga sese ngafika katesh ngafika enda saki. Yaani ki mashairi. Nikatoka mchoya, nikatoka mfano sika si mchoya kada khana namna hiyo zefe zile. Tumsalie mtume. Endesa fikiria vijiji. Tena vijiji za pa Komoro kina Isandra mjini, sijui kuna wapi? Kuna Moroni, lugha ya Kingazija, akaweza katungia mashairi. Na alikuwa akifuata maulidi ya Zisiwani. Na wengi waliumia kwa kumfanyia stizai. Waliumia kwa kumwendea kinyume. Waliumia kwa kumtukana. Yaani kila aliyomwendea kinyume basi alipata malipo. Kila na kinyume alipata malipo. Na ukimuona yeye ndio utaona siri za wazee. Ukimuona yeye ndio utaona wazee. Hata Ustaz Muhammad ambaye yeye kumkubali mwana chuoni kwake ni vigumu sana. Mtu akiwa mwana chuoni sana atakwambia huyu hayambo, yani hajambo huyo, hajapona, hajambo tu. Wewe ukisikia hajambo maana ni mwana chuoni. Sio mwana hajambo yake ametulia homa. Yani hajambo ule ujinga umetoka kidogo, anaanza kupata nafuu. Mwana hajambo yule, eh? Sio mwana mtumi. Maana yeye kumbali mwana chuoni, kunipaka mwana chuoni kweli. Nafikiria katika watoto yake tu ustadhi watu wawili tu. Ustaz Said Hassan na Ustaz Mzee Mwenye. Lakini wote wetu si Ustaz Said Hassan Mzee Mwenye. Hata kuna watu walimuuliza, bwana Ustaz Muhammad, tuambie mwana chuoni. Wote tujue si mwana chuoni, kuna mwana chuoni na mwana wa mwana chuoni yule amesoma kidogo chafanya shaka mkubwa, eh? Amekwenda huko Jamia, Madina, Maka. Mimi tutakaa usoma Maka au kwa Maka wapi? Maka kinabu, niniyo, kinabu jani pelikuwa kwa Maka. Ustuwa huja Maka na Madina. Madina kina udula binubia bisali pelikuwa kwa Madina. Wana piki, niataka na kusina kwa Madina kusina kwa hiyo. Na wana pia sifanisha, wana mimi wana, kama kwa kata mtu mingi kwa sina mbaka uongo to, unadanganya watu bebe. Tukulikuwa na sasa kama sina mbaka kwa hiyo.
Sasa mwenye mambo kazi, shukuru tena umekuja sasa. Pale ungekuwa ni kina Bujali huko kati yao. Mtumfulani sasa huko hawako kama hao. Akauliza ustadi, wanazuoni katika East Africa nani na nani? Ustadi Muhammad akasema mimi wa kwanza ni Said Ali Badr. Ndio maana chuo wa kwanza, yani akamkubali Said Ali Badr. Akauliza wa pili, akasema wa pili ni Said Ali Badr. And number 1 Said Ali Badr, number 2 Said Ali Badr. Na yeah. Tatu akasema tatu Said Ali Badr. Namba 3. Wanne akasema wanne mtachagua nini? Wanne mta? Wa kwanza Said Ali Badr, wa pili Said Ali Badr, wa tatu Said Ali Badr. Na wanne mtachagua nini? Basi jamaa wote wakasema wanne ni Ustaz Muhammad. Sasa mtachagua nini? Basi tumemchagua ndo wanne. Kwa hivyo Said Ali Badr ni mtu ambaye kwamba ni katika mawali wa Mwenyezi Mungu. Ni katika wachaji Mungu wa Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa ni muadhi mwenye kudumisha. Na alikuwa hana balaa. Hata yeye alikuwa kishuka Mombasa kwa ndugu yake Said Othman Khitani. Sasa siku hiyo jamaa akachelewa kumletea chai, akachelewa kumletea chai. Yeye akatoka. Basi jamaa wakaeleka ile chai, wakaeleka pale chai na mkate pale na bajia. Yeye atoka kwenye zake, usiku akaja ka akalala. Sasa asubuhi akamka mapema akaona ile chai. Sasa yeye hakujua kama ni chai ya jana, ile ni chai ya leo. Basi alikunywa vile vile chai ya jana imepoa. Baridi mkata, hata kulalamika. Baada ya kuita kuuliza. Jamaa kija wana chai iko. Usiku ameiona, asubuhi ameiona. Mbona Said Ali Badr? Bina bi habib, kabisha kwa. Ah, habibi chai jana mpaka sikuta mwaka mmoja chai mekunwa tu. Yaani mtu mkwamba alikuwa na tawadhu, mtu alikuwa na ilmu. Na katika ishara kubwa ambayo kwamba tumeipata leo, tumemwona mwenyewe leo, tumemwona mwenyewe Said Ali Badr, tumefuatana naye na watu, tumekuja mahali, tumekuja katika makazi yake leo, tukaja katika markaz kama hapa, na tukifika tukamwona Habib Ahmad Mashur kwa hapo naye pia. Habib Ahmad Mashur pia naye yuko hapa. Sasa Habib Ahmad amekaa na Said Ali Badr ndio tumekuja naye. Tumeshikana mkono mpaka mahala fulani. Kishika pale mahali kama una Habib Ahmad Mashur tu Asdad amekaa. Habib Ahmad Mashur akasema, hebu eleza kul Allahu ahad. Akasema hivyo. Mmoja akaeleza, akamwambia atakaye wewe eleze, kuna kitabu kimoja chaitwa Targhib wa Tarhib cha hadithi, At-Targhib. Nikamwambia nacho kitu hicho. Hebu si angalia hiyo faida ya kul Allahu. Sasa Habib Ahmad uieleze. Lakini basi tukachukua, nikashtuka mwanzo. Ikawa haikumalizika ile ndoto. Lakini ikatoka ishara kwa kumbe tuja katika markaz ya Said Ali Badr. Kwa hivi ndio tumpenda kwenda. Na jana tulikuwa pale Hondo katika markaz ya Al-Habib Saleh bin Ali Jamalay. Na jana tukamueleza Al-Habib Saleh. Sasa huyo Habib Saleh ndio babu yake Al-Habib Ali Badr. Na ndio yeye aliweza kuzunguka kuwashinda watu wote wa riadha. Hakuna sharifu aliyozunguka sana kama Habib Ali Badr. Na katika huku Tanzania ni Said Ali Dini pamoja na Said Alwi Dini. Basi wengine za kukumbuka mwenye Ali na Sharif Alwi. Nakumbuka mzee paka kajenga kule Soya. Akajenga makazi yake Sharif Alwi alikufa mwaka jana. Na Said Ali Dini alikufa kitambo. Lakini Said Ali Badr ndio aliyozunguka sana. Na ndio aliyozunguka margine akizunguka na Sharif Said. Kwa kizunguka wamefika sehemu zote. Paka sehemu za Sakame huko. Kule juu milimani kule. Kwaitwa? Choka. Yani, Said Ali Badr mefika kule, na Sharif Said pia mefika kule. Na akifuata mzee wetu kwenda safari za Uganda. Na Mambrui akihudhuria kwa ziara,
akihudhuria katika kitami. Yaani mtu wa nidhamu, mtu wa wakati. Siku, kila siku, siku fulani, tarehe fulani, uenda kwa mtu fulani, na siku fulani, tarehe fulani, atakwenda kwa mtu fulani. Siku fulani, atakwenda mtu fulani, basi, yani zile date, zile tarehe, na zile saa, ilikuwa yeye hakhalifu. Na Mwenyezi Mungu alimpa haiba, na Mwenyezi Mungu alimpa utisho. Hata Habib Ahmad, Mashut al-Haddad, ambao mwanachuoni mkubwa, huyo ambao kwamba alomsifu Sayyid al-Badawi, alipokwenda Lamu ana miaka 21, 22, akapokewa na Mwimbadawi. Alipofika pale Riadha, Habib Swale akasema, sasa Sheikh Haddad anaenda zake Hadramaut Yemen. Akamwambia Sayyid al-Badawi, basi wewe sasa fuatana naye umpeleke paka Somalia, kuna mji mmoja unaitwa Kismayo, kisha alafu ufanye nini, urudi zako. Akampa yeye Sayyid al-Badawi, na ukimuona yeye ndio utaona wazee, kwa sababu ile baraka na ile siri. Na sasa alhamdulillah yuko mtoto wake ambaye ameshika makamu yake, naye ni ameitwa al-Allama Sayyid Muhsin bin Sayyid Ali Badawi. Sayyid Muhsin na yeye alhamdulillah wajitahidi kusomesha, na wajitahidi pia kufika sehemu za Kondoa, sehemu za Manyara, sehemu za Dodoma, sehemu za Mwanza, naye pia anafanya kazi, ni katika wanafunzi wake. Kwa Sayyid Ali Badawi pia alikuwa hodari sana kwa mambo ya mikati, kujua nyakati za swala. Yaani alikuwa akijua sana nyakati za swala, na akijua sana kuwekeza kibla. Ile somo la mikati linalosomeshwa ile Sayyid Ali Badawi, yaani kujua utaswaliwa saa ngapi na kujua kibla kiko wapi. Na ni kazi ngumu ujue kibla, ujue swala, eh? Na ametunga vitabu vingi sana, na bila shaka vitabu vitakuwa tahta tobe, zitakuwa chini ya kuchapisha. Kwa hivyo leo tumeleta somo la Al-Habib Ali Badawi, na tumeleta somo na kufika katika hapa kona kwa sababu ya kumtembelea ndugu yetu ustadhi zetu Ustadh Rasul. Na yeye pia ametaadha, ametuambia naomba msamaha kwa sababu leo kuna harusi. Kuna harusi hapa hapa jirani, hata tumeona watu kutoka harusini kule. Basi asema ndo mkoona watu wachache, wanaume alhamdulillah tumeona, na wanawake tumeona baadhi ya wanawake. Na kawaida tukifika mahali wa wanawake wani wengi, hapa tumeona baadhi alhamdulillah, baadhi ya wanafunzi, na bila shaka wengine wako katika nini, harusi, kwa sababu wanawake wenyewe kaka zitu wanazothamini ni harusi kushinda kitu kingine chochote. Kwa wenye harusi tuombe Mwenyezi Mungu awabarikie, ajue harusi ya kheri na harusi ya baraka na maelewano na kufanikiwa. Na sisi ambao kwamba tuko hapa na tuko kwa Markaz Habib Ali Badawi, basi kwa siri zake na baraka zake, inshallah hapa mahali. Amin.